Maji kwenye tenga anakwambia nikaenda naye mpaka Kariakoo. Hajavuja hata tone. Anakwambia nakufunga. Na huo nguo unifunge mimi? Unamjua utakuja kukutetea wezi nani huyo? Yaani dada kanipenda kanileta mpaka huko kwao. Bingwa kuna Saidi Manuel anacheza. Wewe cheza bwana hapa. Kwa hivyo sasa mdogo wangu. Unakuwa mkongo na ushaushi watu tu. Unachezwa tulia. Cheza bwana hapa. Bingwa anajua mwenyewe kijaga hapa. Aingizagi mipira hata mmoja. Tulia. Pia mdogo wangu. Mambo vipi? Cheza tena. Mambo kwenye huruma. Nimekuna huruma. Haya. Cheza. Huo mdogo anitemeka tu. Inakuwaje tu? Swali vipi? Mimba, eti mimba. Mambo vipi? Kama unadaiwa ulipe kadi. Kama unadaiwa ulipe. Ni bwana mshughulikia mtu kidogo. Sasa ndugu yangu, maana mimi naona kama maji yameloesha maji. Sija kuelewa. Yaani namaanisha kwamba ile issue ambayo uliniambia niende nikatumia uongo mwingi. Kweli nimekutana na mwanamke mzuri sana. Yaani naposema mwanamke, mwanamke kweli kweli. Yaani kweli nikamuongopea, nikajitahidi kumuongopea, lakini wapi? Mambo yote yamedunda. Anielewi kabisa. Yaani uongo nimetumia kiasi ambacho mpaka naona sio najionaje yani. Wewe uongo wa kwanza uongopo huko. Niliongopa kwamba mimi hapa nimeshawahi kuwa mwanajeshi, nishawahi kuwa mgambo. Mwanajeshi na mapenzi wapi na wapi? Kama Mungu ngupepe mwanajeshi ngoongopea wewe umefanya kazi za ulinzi? Hapo umekosea ndugu yangu. Chingine ukaongopaje? Chingine nilichomwambia mimi nikwambiaje kwamba alitokea mashindano ya kidunia. Mimi nikawa nimebeba maji kwenye tenga kutoka Koko Beach mpaka Gongo la Mboto na maji yalivuja. Huyo mganga mwenyewe bebi hivyo kabebe wewe ndugu yangu. Hapo napo umeharibu. Mimi mwanzo nilikwambia unapomuongopea mtu angalia na ule uongo wenyewe uliokuwa nao. Ila kweli bwana. Hapo umeharibu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo ufeli. Sasa hivi ukimfuata mwanamke, ukimuongopea, wakati unaondoka mtangulize na mzigo. Mtie mzigo, mzigo gani sasa? Aya. Mbona wewe nani bwana, mbona hivyo wewe? Wewe nisikilize sasa, mpe hela. Hela? Acha moyo. Wewe bilisi kwenye hela chomoka, atachomoka mtoto wako. Kwa hiyo acha huo kwa marafiki. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa pale ninapoongea uongo? Ndio. Kwa hiyo niwe najifanya kama mimi yani bilionea. Ndio. The dog. Una wewe, una habari? Unachomoe. Hapo usimwambie shika hii hela anauli. Ah. Wewe mpe na kumwambia utatia vocha. Kwa hiyo kama nampa 5000 unamwambia shika kaeke vocha. Sio mwambie shika, shika sampa. Yaani wewe mpe na kumwambia tia vocha. Basi haina neno. Mwenye atakupata mlangoni. Mimi vocha huyo nipa, chenji nirudishe. Kwani ndo vipi hawa? Kweli nimeamini ugali mzuri ukiwa nje ila ukifungwa jela, ugali unakuwa mbaya. Ugali ugali ila bishwa jela kupika ndo wajui. Ugali ugali. Kweli ngoja nifanye hivyo basi. Uifanye hivi ndugu yangu. Basi haina, wewe kaendelee tena na kuinama basi. Au sio? Sio kuinama kuteza bwana. Kuteza nini? Sasa? Vipi? Au? Chagana nataka aishi mtoto huyu.
ana nguo au ni bwana? Shikamoo. Fresh. Nini? Nataka tu. Godoro. Nafungue kwa? Ugo mpotea ni godoro uko jana. Leo ingebidi uwe wapi? Shule. Sasa hivi uko wapi? Afu si nijibu kaji si unavyojisikia nitakufumua. Leo juma ngapi? Naomba unijibu. Ukienda shule ya kula unapata wapi? Sasa kanga mbona hivyo? Ah, ukienda shule ya kula unapata. Si ndio hivyo? Waje jana kigodoro Jumapili nimechoka nitulie nyumbani hapa. Afu unapongea na mimi sitaki unitoletole nani kama hivyo. Nita wewe. Wewe unanipiga mimi? Wewe kama nani? Da. Shenzo. Kuni nalipa mimi? Kaa kimya. Mimi na kuongea sasa kunijiuni katikatisho umesikia? Mimi sijasoma, na wewe niwapi usisome? Kodi ya nyumba inaisha sana nalipa nani na karibia? Usinijibu hivyo. Fala wewe. Kama sio kama hivyo kwa majabu la uishi peke yako basi baridi baki peke yako. Unapandisha. Unaondoka ndio. Wewe. Nakutamani kwa kutamani siku hizi mabasi akaa peke yake kulipa kodi. Fupika kifuu. Ndio baridi. Nenda uko usirudi tena, usirudi tena. Na ukirudi na kukanyaga. Nikanyagi kwa mimi nami. Nishakwambia. Baridi. Huyo. Vipi wewe nini? Mbona nichukulia poa nini? Wewe. Asala tu. Anafuta demu zako kiking'asi, maana mimi kama ni lady zaidi. Baridi tu, mtoto mdogo anakimbilia mapenzi. Baridi. Tulia sasa. Ingine chukua. Yule, yule amemchukua. Yule simeangua. Wewe hujaona wasanii wakubwa vile viatu vipi eh? Mimi ni hivi ni viatu. Sema matairi alikuwa mawili. Tu wenyewe mamafia. Uliza mwana nyamala, uliza mako.